Mpenzi mtazamaji, karibu katika sehemu ya kwanza kupitia mfululizo wa makala kuhusu tasnia ya uzalishaji wa maziwa nchini, ambayo ni tasnia inayokuwa siku hadi siku kutokana na mwamko na jitihada za wadau mbalimbali kama vile mashirika ya utafiti wa wanyama ya IRI wakishirikiana na TALIRI kutekeleza mradi wa kuboresha mbari za ng'ombe wa maziwa ujulikanao kama ADGG. Mradi huu umekuwa ukijihusisha na kukusanya takwimu za mifugo ya wakulima pamoja na mazingira ya uzalishaji wao, ambapo takwimu zinazopatikana husaidia kufahamu vinasaba vizuri vya mifugo hiyo ambavyo vinaweza kutumika kuhairisha mbari nzuri na kupelekea uzalishaji mzuri wa maziwa, uzao mzuri na umri mrefu wa mifugo. Eliamoni Liatu ni mratibu wa mradi wa ADGG. Anatupa mtazamo mzima wa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa nchini Tanzania. Tumeweza kufikia wafugaji wengi sana, zaidi ya wafugaji 1075, lakini wale tunaoenda nao kwa karibu zaidi ambao wameweza kubadilika ni kama 1035 hivi, ambao wameweza kubadilika kwa mtazamo chanya, na bado tunaendelea kuwafundisha kwa njia mbalimbali. Tumekuwa na zoezi la kuweza kutengeneza katalog ambayo inawasaidia wafugaji kuweza kupromote ng'ombe wao, lakini vile vile tumekuwa na parade kubwa kabisa ya wanyama Tanzania, na ilikuwa ni parade ya kwanza Afrika ambayo imeweza kuwasaidia wafugaji kuweza kuona umuhimu wa ng'ombe wao. Ni lipi hasa lengo la mradi huu? Lengo la mradi huu ilikuwa ni kuweza kuwasaidia wafugaji kuweza kujitambua na kuweza kuzalisha maziwa zaidi ambayo yataingia kwenye viwanda vyetu kuweza kuboresha uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo maziwa yakizalishwa kule kiwandani, tutakuwa na maziwa ambayo yataenda mbali zaidi, na tutakuwa na supply ya maziwa maeneo mengi zaidi, ili watoto wetu waweze kupata maziwa ya kutosha, wazee wetu wapate maziwa ya kutosha, mashuleni, maofisini, na Tanzania nzima tuweze kuwa na supply ya maziwa, tuweze kupunguza uagizaji wa maziwa na kuweza kuongeza pato la nchi kwa kutumia tasnia ya maziwa. Kupitia ushirikiano uliopo kati ya taasisi ya utafiti wa mifugo Tanzania, TALIRI, pamoja na taasisi ya utafiti mifugo duniani IRI, mikoa zaidi ya 7 na halmashauri 24 zimeweza kufikiwa, ambapo zaidi ya ng'ombe 130,000 wameweza kuwekwa katika kanzu data maalum kwa mustakabali mzuri wa maendeleo yao. Tumeweza kuhakikisha kwamba na kuchukua takwimu zinazotuonyesha kwamba kiwango cha uzalishaji wa maziwa kimeongezeka zaidi ya mara mbili. Kwa mfano, mfugaji ambaye alikuwa ng'ombe wake anatoa lita 8, sasa hivi anaweza kutoa lita 16. Ng'ombe aliyekuwa anatoa lita 5 amefikia kiwango cha lita 10. Nini kilichofanyika? Ni ushauri wa namna bora ya kutunza mifugo. Lakini wakati huo huo tumeweza kutambua ng'ombe ambao ni bora, kwa maana ya kwamba wana vinasaba vinavyofaa kwa ajili ya uzalishaji. Kupitia ng'ombe hawa, watu wengi hujipatia ajira, akiwemo mfugaji mwenyewe anayewafuga, mtu wa huduma za ugani, daktari anayewaangalia afya zao, wafanyakazi watakaohusika katika ufugaji, na watu wengine wengi kutokana na uhitaji katika tasnia hii ya ufugaji wa ng'ombe wa maziwa.